Nendo tuweleze mutizia ena family ila juu sahi wenu kanyomba jibo. Na relationship yaku na dina kiptoki na ni kasole weta. Mm-hmm. Na zendwe na kibetisi juu nini. Juu ambo, nundu wa kuyosu ungea. Mm-hmm. Juu ambo clarify ya usu ungeosu kwa video su ya kuwe umelota biyandu. Mm-hmm. Ambo da biyandu kusu allegation. Ya, yeah, kitu kiampe dina kipto is my legally wedded wife. Mm-hmm. Mute, mtuwa na arusi na tunasia na itatu. Okay. Nasia na isu. Ile ni minute at university. Okay. They are working. Mm. Last born wa kwa AI school. Mm. Kabianga Kericho. Mm. Naona? Mm. Na issue ya kunene ya dina atukanga popio. Mm. Nondo newe atazi kala buruburu na mwalimu. O mwalimu ninye nondo kala buruburu. Wina ke na nikona na umba bana kwa nisi wakata. Ni sawa. My wife ni mtukumi wa serikali. Mm. Na ndende the limelight. Mm. A lot of time mtukumi wa serikali tuatinda tutembeta nake. Mm. Tuatinda angalie ni mwepa ana pama katona. Mm. Ila mundu akatuka nini public servant yeah. Na kumana nangava. Mm. Na kwanza my wife kumana maundu my investigation. Yeah. Forensics yes. Na, yeah. Na investigation. Mm. Yunga ya kumutumi ya we amba kumuinvestigate yutu endutula wibu hata weze ambo kasa nge amono. So keep off, ukeza kulika, ukeza kupati siota na mungu utiani anduke na mangi na otosu waku. Mm. Go keep my family off. Kila mwono mweze, last time utuena ina birthday. Yeah. Tula wika laani, it's supposed to my family. That is childish. Mm. Udinda haku, wananiti tuwa na paha, wananiti kebeti paha. Mm. The other day, alama tinda ama wananiti paha, elama wakama apati wana haike nduke ili hata. Ah. You can look at your narrative, you can don't drive you and you attack my family. Mm. Ya ambe iso ni lazara, zimoli na niwa wetu wako. Mm. Tuwe campaign MCSK. Mm. Na muli yu ndi zeda ati kata, edo hati ndaju, etu ya nani ya nondo muli, atuwa ite skola mumo, uloa wina akiwaza ni masako. Mm-hmm. Na mwaka maema, na nalama ema niyo ninyo na hostia muli, mm-hmm. Na mwostia for 3 months ya tika la kwa kwa kaya kwa kwa. Mbaka my wife is on being enough is enough. Mm-hmm. Na my wife kumate nende ndete muli, na ke muli lawa mania, my wife ndete muli muli, epatana kukoi nisi, tu siyako ni ataki. Mm-hmm. Nisi ya lumingi munu mani ataki ete, even physically, ni ndome ya tome kola anga, umegu anga admiti wa hospitali, na siya lumingi munu ndo wa siya MCSK. Siya MCSK ni na umia na ndekwe tekevela, na nikwati kona elaji na mudao na nina interest ya kwe tekevela. Kila kipopo ni nene ya haini, haini ya amate ya nene ya nimone kuwela, siya na ndeka kuwekela, kuendea na kukuli. Yeah. Nundu wa issue isu. Nuhu ya hile azia maende robingu wa nombe ya muli. Beza isu yon de ina nombezu ina kwe na MC, beza siya MCSK. Siya corruption. Tila siya ke siya kwekwa. Siya corruption. Beza ina wakota wana kuhu matungulu na kuhu kangundo wa matu wapi. Ite ubika kwa MCSK ni kanasi wa kwa members. Na isu ina aki nombezu ya kwa 20 million. Mm. Na kuhu isu te pride. Na kasalua pride ya asindu. Uto no pride ya no kuyo pingu wa nomba ya Lazarus muli hata na ini matena mbeza. Ona matena wata ila ina tangaza wako. Ni wana kwa tiengelia na ena andu wange ya nini. Nika nata ya tambe kuhu. That is also selfishness. Na kasalua ni kwa ndresi ni kuhete you are selfish and you are evil by the way. Tuke nge isho na yu atachio nge ati asia ndi nomba. Ndi si kuito. Paimu ndi si kuito. Elawe na kuito kama na kana ndi nomba kana ndi nomba. Tuwe na nasia na tuwe kuna asia ndi sito visa tuke kia mtandaun. Vieto kuna asia ndi ila tuwe kuna. Ila siya ili itasi kwa appeal to the people. Lakini ba wakia kasomba kwe kwe kwe. Udo uye kakoko kwe kwe kwe. Nye wajote ni ya mlolongo. Nona? Nye mlolongo nuka apika content na ndi nuka. Okay, yes. Peki nungu endo address pa, tume content ini suka solo weka, anine weka solo enda weka endo wanana as a big brother. Nundu ni wazeo miaka 30, na kwa ni 28, you are my bigger brother, na nina ilo kuwa, na kwa videos ni wani avoid imo, no? Nundu, I think, nina kasolo tuwa enda tuena one on one, but mwele, mwende to mweko mana. Tuena isu ina kwa kasolo na utume ya wakuni ataki, na nye diye kwa ataki ya kasolo ni ataki ya kitukilo na nene. Na repeating. Yeah, kinu ya kele understand, kiingweka juta la salo na nina mutizia, kituweka tiki ndo tui platform ya ukonga. The same way, aweka video na aeke ya YouTube channel ni kwake, atu andresi yete. So, unu tunamu andresi ya online. Is the same way to analyze ya events wa wadhi wake. Na ito na, kasolo ina mkoni ya simu na mpule, nini analyze wadhi fulani wake. Ambia tuwe kane nage. Nanye newa. Teka nae na angulu ni dhe na wana la izi. Lenge unaumili. Lenge dino neno olu enge. Lenge unaumili. Ata akiteki narikibi. Inono mainamu ite. Kwa ndini. Kwa ndini ole tokawa. Na ata akikabisa. Na ilo tunogia doa mkuni. Ni tuna mkuni yesimu. Na ya yelesia. Kilo na maanisha. Matuwa zilato wakuni ya narikibi. Ha clarify. Nona. Ikitu analize ya. Yuki ya thangula zi opo issue ya ndike. Kwa yu tete ya kuhusu issue ya ndike. Atake kwa kuni ataki personally. Nondo jenina mwataki personally. Mwataki yete sindu. Ilo si onta unia neti na siwa. Yes. Okay. You, I think ma matonya in the
Mateo elewa tuongamelewa in terms of blogging you know it was a podcast. Na podcast unaona eneo yote. Unaona ile politician baruka nene na siasa. Yu katika nini analysis tunene mpaka Ruto. Tunene mpaka Ruto. Na andakulasia. Sure. Whether tunene ana tuka analyze mpaka Ruto. Tukazi ya waiketa tunai, tukazi ya finance bill inu, ni ya ovenandu. Tukazi ya nini, fertilizer of egg, ni wako ta, ena linduri. Na they don't attack us. Uwa, yuwa mundo wa onomo wa person. Ni andata ambu stick, kutu ambu umia hii, tu ambu umia andu. Maybe kasolo nuenda, ignorance, ru ignorance, kasolo nuelewa, kila tuende ese. No ne we drove nunu ngewe amonga niwe viuke ya Lazaro mano nakwa ila inge no kiasia na na umano nakwa na atumia na yune goko na yune ngwa ewoneke ila inge nani atakio very straight na nanaya na na umano na mutezi no kuvuta abana we no gina mbulia wa yu ngola ni na anake and she is not complaining na neto kuesewa wa neto kuese ondo nawe but didn't and auliko but he came too much yeah so you lakini ona yu ondo likayo ndekwenda ikiitwa na bani wetwa na bani lakini wano kuatando naona tena na ipyo yu ila waka is like is ni ambiguous kwa human kwa mini kwa gender kwa gender no ondo yu ne we atazi on that basis atanetinda na siana nini ye netinda for your information netinda ana ma professor ma engineer ma doctor about ma businessmen youth na siana kila mundu bai mundu radina ni anake na umu ya na nila membership ni kwa jene wese yuke kaa kita hapo asimu kwa zizi ya baha ila nangile katika field ya nene yuwe kathi ya moli atu rabia moli maundu wala andu wala utachete lives yao andu wala ni andresi ya tepa andu wala ni dhowe tengita hapa andu wala ni zani ala ukiliti ala nukiliti ya zani ala nukiliti kuhu angenga kwa tuwa mgama fresh nondo achievement yao na vile vile ni ukwate of late nukwa na katika platform zito mondo realismo zaziana okie baba and people were sympathizing with Anna they are ready to support yani to mutembele hata mosi na issue zina yego ameguzia video ni DC yeah DC baba ndo nawe rwane mondo ndezi issue yani ke lismo zaziana isepe mondo wa oni we oni pa mondo na visa yake kutembe baba ndo nawe tesipa kwa hiyo ndo ku issue na whether ni going ndo umele in public ya wete then it took enge of late baba msiana okie baba azinete green card na ndazipa baba benetina na so far kupikia huu onarukali yawe kondongo beza zisa passport through my bench nisi kwa atika nye na ajo enge ya kiwe pe andome umbeti onamba ake kiwe so at the end of the day no kwa atia passport mundo ungeno kubingu wanzi yaka no kwa kwezi la platform yuno mbaka kwa ate visa mbaka kwa ate ticket tumo yuwe ni wabika Amerika. That is touching life. Tie kuomboa life siando ni kwa ka life siando. Yeah. Ni kwa kasolo ambia anotumia kaeyo. Kaeyo kabala nini mutabio the same thing. Ni mwea kilangwe kandi kweka na dina anything personal. Na kila nambizia uwe sona kiyo kitwa. Masona kila mutezi okweka kiyo kitwa. That is the way. Mainze ya ninda ye smooth. Ubika haba andugethe ya dina kima na yina kitha. Kaeye ni mature enough. Yeah. Kumana kana yumbivu. Cause of the beef, the source of the beef, niweze na akamana. Paloto nontrol laini na niwa temo kuyo reason tamungu. Tia yambe ya kuiwa ikana. Ndukeke na ndukeke beta kata ya hapana. Kiwiki tiandani. Yeah, so, ekatu ando zindu ina very professional. There are so many ways. Sia kuando zindu ina professional mana. Zindu ina personal. Na yue kawa uko kwa kasolo atasi ati nene muingilite. Omu ene nuwa mningili ya kumatene. Edwa andize edwa atin monitor atende theater ni ngombe yake ni one kila zioneko na kendo na mundu ake ni malamiana eh kabita kumano na mundu su mnana kumano na mundu si ulonge no mwele kumano na mundu su si kumano na mundu su Lazaro kumano na mundu su na nando inge wanda kumano na kwa matwaewa na ndiyao na kendo kimogwe kaibati katika maisha mo so yeah so nyendia wambia kendo wezi balo endete. Yes. Diambia nezi balo endete. Duka ba utisi, diambia story. Nina mundweka ya utisi radio, live, online. Ito wezi balo endete. Na kasolo, I know, niwezi kila kiende. Enelo, una ambao kisi katika platform. Nini platform. Kila mundu wezi bench. Yes. Lona ambao kisi katika platform. Kwa kila tunaji. Na ikitu na ito wezi kila tuendete. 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 Na ito wezi kila Yeah. So kwa mfano kwa I mean tukitomine abu na tukitwazia kila mtu wazo kumwe wake
na wewe wakwazwa kazolo ina namba kwa hiyo longo na kambia wewe mungu na zindu hizi yenyewe isa cha imu kia wewe zitu hilo in a very light way mungu na zindu hizi yenyewe eka inda mwetu personal nyeneniwe nondwe ndina kendo niki tangoni against kazolo against maybe indeke against anyone mundu ba imu ono rise so wakola ni ata personal point so kazolo ina mthori cha mbia ayo kwa tindatu mida kae in fact ayo kwa tindatu mida kae angu ni yeti mwambia la sano sindu mune na ina motita yisio kimu kuna hiki sio muende tembali mwaga na mwina na ziendweka hiyo no tu correct oithi kwa hithi lakini yu au kami tandao na tupambi ya kau na tuwa nithi ya mafans tuwe na kau wende yao fuizi baiki ndo kiende kazole uwezi baika uwebo na tuwe kuhoni ya ndupe kendo kinene kiebo na baiki ndo kiebo kana wanchata mtize yu baiki ndo kiebo kila kiebo kasa lono teto nitwagia kumuni ya simuwa mbuma angeta na mbundi ni ya mkia na ndiyamba ndiketa message na mwengu wa head kiupi wali kuwa divorce na niwa wena party 2 enda mpaka party 20 enda mpaka party 20 wende na kwa niva na kukuma newa wadhi omatika nena na public nimeotunga mkono nondo katika kendo kila tuna neni ya kuhusu ila issue 90% ya ndwa lama na komendi ya positive as long as me positive tutaendelea wadhalu kwa ndoroendelea kile mtumia munuka yes your life ya nini ya online tuwa tuwa wangu ni ya simu tuune na simu ni wane ni online ya katu suongela vya yotuko yetuongela wa pala ya umela na pawe kutu watuongela pala ya umela.